Tumefika hapa leo kwa sababu tulikubaliana kazi ndio itaendelea. Tuko pamoja jamani. Na ndio sababu hiyo mimi nimekuja leo kuangalia hii soko yenu. Hii soko tulianzisha pale 2020. Lakini wakati maneno ya BBI, sijui nini fitina ikalete, hiyo soko ikakwama. Sindio? Sasa nimekuja kuwatangazia hii soko yenu, tutamaliza kabla ya Desemba. Hii soko mtaanza kutumia. Ambia ende pole pole soft mbele. Nimeambia watu wa wizara, mbali na kujenga hiyo soko, pia tujenge hapa stage ya magari. Na vile vile barabara ambazo ziko hapo karibu na sokoni zote tuweke lami. Ndio hiyo soko iweze kutumika kwa njia ya sawasawa. Ndungu, tumekubaliana? Hapo. Hapo jari. Na mimi nataka niwaambie vile vile ya kwamba mbali na hiyo soko tunataka kujenga soko zingine 7 hapa Nyamira County. Hapa chini mahali tunaita Keroka tunajenga soko kubwa hapo. Kwa sababu nilikuwa pale na wananchi wanahangaika pale, hakuna soko ya sawasawa. Hapa Esise kuna soko tulianzisha ikakwama, sasa nitaikwamua, nitaikamilisha kabla ya Desemba. Hapa juu mahali inaitwa Kahawa pia tutajenga hiyo soko tumalize. Soko ingine tunaenda kujenga pale Kemera. Soko ingine tunaenda kujenga pale Ikonga. Soko Ikonge. Soko ingine tunajenga Nyamira Town. Nyinyi mnanielewa? Hapa Kisii nataka nijenge soko zingine 7 kwa sababu tulikubaliana kazi ni kazi. Na mama mboga alikuwa mtu wa muhimu sana wakati wa uchaguzi. Ndio tunataka mama mboga afanye biashara mahali mambo yake iko sawa sawa. Tujenge tu hii soko, itakuwa na mahali ya processing, itakuwa na cold room, tutafanyia value addition na tutahakikisha kwamba kuna mataa, kuna choo, kuna maji na mambo ya pale inakaa sawa sawa kwa sababu kazi ni kazi. Tumekubaliana? Mbali na hizi soko kama hii tunaenda kujenga vile nimewaambia, tutajenga pale Keroka, tutajenga Kemera, tutajenga Ikonge, tutajenga Nyamira Town, hii ya Esise hapa, ile ya Kahawa pale. Hizo soko zote tutahakikisha kwamba zimejengwa, na vile vile tutahakikisha ya kwamba leo tunaenda pale Nyamira kuanzisha County Aggregation and Industrial Park. Huyu governor wenu tumekubaliana na yeye, anaweka shilingi milioni 250 na nitamsaidia milioni 250 tujenge County Aggregation and Industrial Park ya watu wa Nyamira County. Tunaelewana? Na hiyo County Aggregation mahali tutaweka pia cold room, tutaweka storage, tutaweka vifaa ya value addition, tutaweka vifaa ya agro processing, hata manufacturing tutaongezea. Ndio ijulikane hii ndizi inatoka Nyamira. Hii product inatoka Nyamira. Ninyi mnanielewa? Kama njia ya kupanua ajira kwa vijana wetu hawa na kuhakikisha kwamba wakulima wanapata mazao yao mapato mazuri kwa yale mazao wanazalisha kule shambani. We want to make agriculture pay for farmers, for traders and for everybody. Tumekubaliana jameni? Tuko pamoja? Mimi vile vile nataka niwaambie, wakati nilikuja hapa, mnajua tulikuwa na matatizo makubwa. Tulikuwa na shida kubwa sana ya mambo ya masomo ya watoto wetu. CBC ilikuwa imetuletea matatizo. Mimi nawaambia sasa mambo ya CBC, vile watoto wetu watasoma, tumekamilisha, tumesuluhisha matatizo yote ambayo yalikuwa kwa CBC. Na mwaka huu kuanzia Januari mpaka saa hii tumeajiri walimu 1056 wapya watakaoenda kutusomeshea watoto shuleni. Ninyi mnajua elimu ni ya muhimu kwa watoto wetu ama mjui? Mko na hiyo habari? Ndio tunaweka pesa nyingi kwa kusomesha watoto wetu kwa sababu elimu ndio inatupatia usawa kama watu wa taifa letu la Kenya. Mtoto wa rais na mtoto wa mama mboga wanakuwa sawa pale shuleni. Ama namna gani? Sio kama tumekubaliana? Tuko pamoja? Tuko pamoja?
Tumekubaliana vile vile ya kwamba mbali na watoto wetu wa kusoma.